Naam, hujambo mtazamaji wa John Lee Samuel Brand Kenya. Ni matumaini yangu kwa mahali pote ulipo umzima na ubweli wa afya. Na karibu tena kwa mara nyingine katika taarifa za channel hii. Channel inahakikisha kwamba mweza kupata taarifa za yale yote yanayojiri kote nchini na kwa kina zaidi. Langu jina ni Samuel Brand. Taarifa niliyokuletea hivi sasa ni kuwa shughuli za uchaguzi zinaendelea nchini Marekani, ambapo wananchi waliweza kujitokeza kwa wingi ili kuweza kufanya maamuzi yao kupitia zoezi hilo ili kuweza kuwachagua viongozi watakaoshikilia nyadhifa mbalimbali ikiwemo kiti cha urais unaolengwa sana. Katika kiti cha urais nchini humo, vyama vinavyolengwa ni chama cha Democrats kinachoongozwa na Donald Trump na chama cha Republican kinachoongozwa na Kamala Harris baada aliyekuwa rais nchini humo Joe Biden kujiuzulu naye Kamala aliyekuwa naibu wake kushikilia kiti hicho hadi sasa, wakati ambapo uchaguzi unaendelea. Kwa sasa atakayechaguliwa kuwa rais katika uchaguzi huu wa mwaka 2024 atakuwa na hudumu kama rais wa 47 wa Marekani. Kumbuka, Donald Trump ambaye ni mgombeaji wa kiti cha urais aliwahi kuhudumu kama rais wa Marekani na kisha kushindwa na Joe Biden wa chama cha Democrats. Kwa sasa shughuli za kuhesabu kura zinaendelea katika majimbo mbalimbali nchini Marekani, ambapo takwimu kwa sasa zinaonyesha kuwa Donald Trump wa chama cha Republican anaongoza kwa idadi ya kura milioni 67,864,381 ikiwa ni asilimia 51.1, na idadi ya kura maamuzi alizonazo ni 266 kwa sasa. Naye Kamala Harris yuko katika nafasi ya pili na idadi ya kura milioni 62,659,450 ikiwa ni asilimia 47.2 ya idadi ya kura ya maamuzi alizonazo ni 194. Takwimu pia zinaonyesha kuwa Trump anayeongoza amezoa kura nyingi katika majimbo mbalimbali nchini Marekani. Ili mgombeaji aweze kutangazwa kuwa rais, lazima awe amefikisha idadi inayohitajika ambayo ni 270 za kura ya maamuzi. Na kwa hivyo bado tunazidi kusubiri hadi mwisho tuone kitakachotokea nchini Marekani baada ya saa chache. Kwa hivyo mtazamaji, usibanduke hapa, zidi kutegea channel hii ili ukaweze kupata haya yanayojiri kutoka nchini Marekani. Kwa hivyo nitakuwa nakufahamisha punde tu majibu yanayozidi kuingia. Kwa hivyo usibanduke, zidi kutegea channel hii. Langu jina ni Samuel Brand na asante kwa kutazama taarifa hii.